أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ndugu zangu Waislamu, nikuamkieni maamkizi ya Kiislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pia tunapeleka shukurani kwa dhati kwa uongozi wa msikiti huu, msikiti wa Kipata, na waumini wote wa msikiti huu kwa kupanga na kwa kuandaa muda maalum kwa ajili ya watu kupata kheri nyingi. Ndugu zangu, kama jinsi ilivyozungumzwa kwamba tuna tafsiri ya baadhi ya aya za Qur'an katika surati al-Anbiya, imesemwa na imetangazwa ni aya namba 35 mpaka aya namba 44, na imesomwa na msomaji, tumesikiliza. Inshallah ndugu zangu, tujitahidi kwa pamoja. Kwanza tuhudhurishe nia kwamba nia ya kukaa msikitini kwa muda huu, nia ya kufanya ibada ya kusikiza darasa ni muhimu kweli kweli, kwa sababu yote tunayofanya haya tunahitaji malipo, na tunaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyati, amali yoyote anayofanya mwanadamu Muislamu anayefanya anahisi. Aya ya kwanza iliyosomwa leo, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Hii ni aya imesoma mwanzo leo. Ndugu zangu katika imani, wakati tunaifasiri aya hii ya mwanzo, ni vyema turejee katika aya iliyotangulia, kwa sababu ni aya ambazo zimekaa katika mtiririko mmoja na zina maudhui moja na zinabeba ujumbe unaofanana. Aya iliyotangulia bila shaka shekhe aliyotafsiri nyuma atakuwa alifasiri, ni aya nyuma alifasiri, lakini mimi ili kujengea mazungumzo yangu na tafsiri ninayozungumza hivi sasa, nabidi niseme kwa haraka kwa sababu tayari ishatafsiriwa. Aya ya nyuma yake Allah anasema wama ja'alna libasharin min qablikal khuld afa imitta fahumul khalidun. Maana yake ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba wewe Muhammad, tambua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hajajalia kwa kiumbe yoyote kabla yako wewe Muhammad al-khulda. Al-khulda ni kuishi milele hapa duniani, ni dawamu al-baqa fi dunya, yani hakuna kiumbe yoyote kabla yako wewe Muhammad ambaye aliumbiwa au alifanyiwa kudumu kubakia hapa ulimwenguni. Kitu hicho hakuna. Unashangaa kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno haya? Ni kwamba kuna jambo lenyewe ni kwamba hawa mushirikina wa Makka walikuwa wakimpa tabu sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa watu walipata kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba walikuwa wao wanamuombea, yani wanamuombea kwamba afe, yani wanaomba afe, ama wanaambizana katika magenge yao kwamba huyu tumpe muda, maana yake atakufa tu kesho kutwa. Na hii unakuta katika surati Tur walisema kwamba
am yaquluna shairun natarabbasu bihi raiba almanun. Walikuwa wanasema mushirikina wa Makka kumwambia Mtume, yani wanaambizana katika magenge yao kwamba huyu ni kama mshairi tu, ni mshairi tu, ngojera ningi, msanii tu. Natarabasu bihi raiba almanun, tusipate tabu, tusubirie tu. Raiba almanun katika Qur'ani hii ni msemo wa Kiarabu, yani kama unazumuliwa muda tu, muda wa kifo tu, yani maana yake ni mtu akufa tu, atakufa, ataondoka tu. Akifa sisi tutabakia, na tukibakia tutaendeleza mambo yetu. Ndiyo asili yake ilikuwa huko katika magenge yao. Sasa hali kama hii kibinadamu, mtu amekaa na kuombea hilo na hilo na hilo, unaweza ukaishi kwamba labda unyonge fulani kadhaa. Hii ni hali ya kiubinadamu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndipo akaambiwa na Mwenyezi Mungu, hayo wanayoyaombea wewe kufa si matatizo. Hayo wanayokaa wao wanasubiria kwamba ufe, kama walivyokufa washairi fulani, wakufa kina watakufa, wanakuombea ufe wewe, si tatizo. Wewe Muhammad asili yake umeumbwa, umeletwa hapa kwa muda maalum. Maana yake na sisi sote hapa tumeletwa kwa muda maalum. Sasa kama ni hivyo, wao hata ukifa na wewe, je, hivi na wao watabakia? Maanake na wao wataondoka, watakufa tu. Sasa wanachokiomba ni upuuzi, ni jambo ambalo limeandikiwa watu wote. Nadhani tumeelewana vizuri. Hii ndo asili ya aya hii, Mtume kuambiwa wama ja'alna libasharin min qablika alkhulda, hatujajalia kwa kiumbe yoyote yule kabla yako wewe Muhammad alkhulda, kuishi milele hapa duniani. Kitu hicho hakuna, na mtu mwenye dhana hiyo ni dhana potofu, haipo. Na ndipo akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, afa imita fahumul khalidun, hivi wewe endapo ndio umekufa kama wanavyotaka wao ufe, wabaki wanastarehe, je, hivi wewe ukifa fahumul khalidun, hawa wao ndio wataishi milele? Hapo katika watu wa mambo ya lugha ni kwamba wanatuambia hapo fahumul khalidun, yani asili yake ni kama afahum, kuna istifhami afahumul khalidun. Imamu al-Farra anasema hii fe imewekwa hapa ili kuonyesha kwamba kuna sharti. Hii kuna sharti, tukisema sharti lina jawabu, ni jawabu la kauli yao wao kusema kwamba Muhammad atakufa. Sasa na wewe endapo fa in mutta, kama na wewe utakufa, sasa anasema ni sharti, jawabu lake sayamutuna, na wao watakufa vile vile. Maana yake ni kwamba hapa hakuna wanalolieleza hawa watu hao. Nadhani imeeleweka hii aya. Sasa baada ya kuelezwa aya hii, nimesema ninairudia ili tuweke vizuri mazungumzo katika aya ambayo ndio leo hasa ilikuwa darasa letu, ni aya inayofuatia. Adha sasa akaja akathibitisha ili waelewe na watambue, akasema kullu nafsin, nafsi yoyote, ambayo kullu ni istighraq, maana yake imezamia kwenye kila kitu. Nafsi yoyote iliyoumbwa, na nafsi ni kila kilichoumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawasawa hicho ni mwanadamu, sawasawa hicho ni mmea, sawasawa ni mnyama, sawasawa ni malaika, sawasawa ni jini, chochote ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekiumba ni nafsi. Na Allah akasema kullu nafsin. Kwa hiyo nafsi zote, viumbwa vyote vilivyoumbwa na Allah, dha'iqatul mauti, ni vyenye kuonja umauti, vitaonja umauti. Allah akasema vitaonja umauti kwa sababu gani? Kwa sababu kuna kufufuliwa. Ili ufufuliwe tena uwe hai, katikati hapa kati yako wewe na duniani kuna kifo. Sasa hicho kifo utakionja. Kila nafsi iliyoumbwa itaonja kifo. Baada ya kuonja kifo ndio kuna kufufuliwa huko. Sasa mtu wa kheri aende kwenye kheri na mtu wa shari aende kwenye shari. Allah atulinde tuwe miongoni mwa watu tutakaenda katika kheri inshallah. Kullu nafsin dha'iqatul maut, nafsi zote zile zitaonja umauti. Wanabulukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Allah anasema wanabulukum. Ndugu zangu, sikizeni aya hii au maelezo haya. Wanabulukum bisharri wal khairi fitnatan, na tutakujaribuni. Wanabulukum wanakhtabirukum,
na tutakujaribuni nyinyi wanadamu bisharri wal khairi. Shari hapa ina maana nyingi sana. Maana ya kwanza, shari hapa ni shida, tabu. Shari kwa maana ya tabu. Wal khairi, na khairi hapa ina maana ya arraha, starehe na furaha. Allah anasema nitakujaribuni kwa tabu, nitakujaribuni kwa furaha, nitakujaribuni kwa siha, uzima, wasakami, na ugonjwa. Kila kitu kina dhidi yake. Uzima dhidi yake ni ugonjwa. Nitakujaribuni, aya hiyo inasema hivyo. Vile vile nitakujaribuni bilsharri wal khairi, kwa utajiri na umaskini. Fakri ndio shari, alghina, uwezo ni nini? Ndio kheri hiyo. Vile vile kwa halali na haramu. Nitakujaribuni katika kukupeni halali na haramu, ni kuoneni. Nitakujaribuni katika taa na maasiya, katika taa na maasiya. Nitakujaribuni katika huda wa dhalal, katika muongozo na kupotea, katika muongozo, kuongozwa, na katika kupotea. Na hii ndio kauli ya Mwenyezi Mungu anaeleza hapa, nitakujaribuni. Hii ina maana pana. Ndugu zangu, huu ni mtihani mkubwa, na Allah anatuambia haya ndio maisha ya duniani, ni kujaribiwa. Sisi hudhania kwamba mtu aliyopata matatizo ndiyo kajaribiwa, kwamba Allah kampa mtihani ndugu yetu ana maradhi. Watu wengi sisi tunavyofahamu sisi, fulani mgonjwa, Allah amempa mtihani yule wa maradhi. Sio tunasema namna hiyo, lakini aya ya Qur'ani inasema sio hivyo. Maradhi peke yake sio kujaribiwa. Hata kama mtu amepewa hela, tuseme yule sana fedha, ana uwezo, ana nguvu, ana umaarufu, ana umashuhuri, huyo naye mwenye jambo ambalo tunayapenda yale, tuseme vile vile, ndugu yetu amejaribiwa na Allah, amepewa cheo. Ndugu yetu kajaribiwa na Allah, amepewa umaarufu. Ndugu yetu amejaribiwa na Allah, amepewa utajiri. Ndugu yetu amejaribiwa na Allah, amepewa uzima na kadhalika. Kwa hiyo Allah anakuambia mtihani wake Allah upo katika sehemu zote mbili. Maana yake nini? Maana yake, ndugu zangu katika imani, tuelewe kwamba yawezekana umepewa ile neema ile, ukaona ni neema ya utajiri au afya na kadhalika, ukadhania kwamba ilikuwa ni halali yako. Kumbe sio, ni Allah amekupa, ni mtihani. Anataka aangalie hiyo neema utaitumia namna gani, hiyo neema wewe utaipokea namna gani. Utamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ama utamkufuru Allah? Itakuwa ndio fimbo ya kuadhibu wengine ama itakuwa vipi? Sasa huo ni mtihani, kwa sababu mtihani kuna kufaulu na kuna kufeli. Kama vile mtu mgonjwa anaweza akapata ugonjwa na maradhi, vile vile akaona mimi maradhi haya si bure, kuna mkono wa mtu, maradhi haya kuna hivi, maradhi, vitu chungu mzima vikamjia mtu yule. Sasa yote ni mitihani. Kama anavyojaribiwa huyu, anaweza akashindwa kusubiri na kuvumilia kwamba Allah ameniletea hichi kwa ajili anijaribu. Hivi mimi nitakubali na kukiri kwamba Allah ndio atakayeondoa, yeye ndio alioleta na yeye ndio atakayeondoa? Utakiri hivyo? Na yani Allah anakuangalia hivyo. Sasa hii ndio Allah anasema wanabilukum, na tutakujaribuni.